Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Ni sema asante kwa kila mtu ambaye anaendelea kufuatilia Double Updates. Kwa wageni tunawakaribisha, lakini kikubwa zaidi ni hakikisheni kwamba mna subscribe, kwa sababu hiyo itawapa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Nimekuja kugundua kuna viongozi hapa, na ni viongozi wa Kenya Kwanza, wameanza kuchukulia advantage matatizo ambayo tunayo. Tuna matatizo mengi sana mtazamaji wangu, na miongoni mwa matatizo ambayo tunayo ni swala la insecurity ambayo inashuhudiwa kule NorthRift. Tumepambana sana na bandits kwa muda mrefu, lakini I think tangu William Samoei Ruto anapata nafasi imeongezeka, imekuwa worse kabisa, na I'm very sure wamepambana left, right and center, but hawajawahi kupata suluhisho kuhusu kitu ambacho kinaendelea kule NorthRift. Wengine wakisema kwamba ni ya kisiasa zaidi, and kuna kila dalili, kwa sababu wale watu ni unaweza ukaona wana operate, wana bunduki, wanaishi. Kwa hiyo mwisho siku inakuwa vigumu sana hata maafisa wa polisi kupambana nao, kwa sababu na wao pia wanakuwa sponsored, inaonekana wanakuwa sponsored kwa sababu ya namna ambavyo wanaifanya. You can imagine kwa kipindi kile kirefu bado wanaendelea kupigana, and sasa hivi ndo kabisa wameongeza zaidi, na maafisa wetu wa polisi wanauawa I think almost kila siku. Sema tu kuna mengine ambayo hatuwezi tukaambiwa mtazamaji wangu. So I think wabunge walikuwa na ilizungumzia tatizo hili hapa, na wakaja na idea, I think wakaja na idea kwamba watengeneze docket, na docket hii hapa itakuwa na team au itakuwa na waziri. Waziri obvious atakuwa na timu yake, kama ni CS atakuwa kuna PS pia, ama sio ni nini hiyo watakuwa wanafanya, but I'm very sure ni team itatengenezwa kwa ajili ya kupambana na kule NorthRift. And acha nikupe tu taarifa jinsi ilivyo. MPs propose creation of Ministry of NorthRift Affairs to deal with rising insecurity. Kwa hiyo wabunge wamekaa chini wakapiga hesabu, wakaamua kwamba ikiwezekana itengenezwe itengenezwe ministry. Yani hii ni docket nyingine tofauti na hizi ambazo tunazo mtazamaji wangu. Hii docket itakuwa na team ambayo itapambana na insecurity, swala ambalo linaendelea kuwapa watu stress na kukosesha watu wengi usingizi kule NorthRift mtazamaji wangu. But nina maswali mengi hapa ambayo naweza nikawauliza hawa wabunge ambao wana propose kitu kama hiki mtazamaji wangu. So mimi hawa wabunge, before hata niendelee, before hata nizungumzie kitu ambacho wanasema, you guys, mimi naona kama watu ambao hawataki kuumiza kichwa kwa ajili ya kusuluhisha tatizo hili ambalo linatusumbua. Yeah, hamtaki kuumiza kitu, hamwezi mkafikiria kitu kama hiko, kwa sababu it won't help, haitatusaidia kwa sababu number one, ni kama mmechukua tatizo hili hapa ili mjitengenezee nafasi. Yeah, tuna shida. Shida hii kuna viongozi ambao wanaona wachukulia advantage na watengeneze nafasi. Umenipata? Watengeneze nafasi kwa sababu hata acha nikuulize swali. Kuna utofauti gani ambao utakuwa na sasa hivi na hii ministry ikitengenezwa? That's what I want to know. Okay, hizi sehemu zingine tunashukuru Mungu hatujapata cases nyingi za bandits ama majambazi au hata terror flani na nina mambo kama hayo. Hatujapata kitu kama hiko. Ni kule tu NorthRift. Ni nini inawafanya? Ni nini hiyo inawazuia kukaa tu jinsi walivyo? Kuna watu wengi hapa. Kuna watu wengi hapa kwenye serikali ambao hata sijui wanafanya nini, kina Ijikome, kina Kindiki, kina nani? Kuna hawa maafisa wa polisi wengi ambao ni wa ngazi za juu kabisa. Swali langu ni wanafanya nini? Kwa nini wasitengeneze hata kama ni hiyo committee ama nini? Ama wao tu within hiyo ministry watengeneze kama ni jopo, kama ni nini hiyo itengenezwe kwa ajili ya kupambana na hawa bandits na insecurity kule NorthRift. Ni nini inawazuia kufanya hivyo? Kwa nini wanataka kutengeneza docket? Au ndo kutafutia watu wengine nafasi? Okay, ni nani huyo atapewa hiyo na nafasi kama hiyo? Na Kindiki mnataka afanye kazi gani? You know, hamwezi it's very funny. It's very funny kwa sababu kuna Kindiki CS Interior, kuna kina Ijikome hapa, kuna sio kina nani, kuna watu wengi. Hao watu kwani wanafanya kazi gani? Si wanatakiwa kushikana wapambane na NorthRift, ama wanatakiwa kufanyaje jamani? Mimi ndo sijui au ndo inakuwaje. So through hii insecurity ya NorthRift, sasa wanataka kutengeneza nafasi, wanataka kujitengenezea nafasi. Wanataka kujitengenezea nafasi.
So swali ni shida ni bandits au shida ni watu ambao watakaa chini wa organize ni vipi tutapambana na bandits. You know, that, kwa sababu tumekuwa na teams hapa. Ruto amekuwa akifanya mkutano na hawa watu. Hawa ambao wataletwa wapi hawa? Kwa nini tusiwaweka kwenye hiyo interior? Tutoe kama Kindiki ndo wafanye kazi mpaka mnakuja kuweka watu wengine na kutengeneza ministry nyingine, inamaanisha Kindiki amelemewa kazi. Si hiyo ndo kitu ambacho mnajaribu kutuonyesha? Ama kuna kitu kingine ambacho mnajaribu kutuonyesha? Yeah, ni kama Kindiki amelemewa, so mnatengeneza ministry nyingine. Hiyo ministry nyingine hiyo itaitwa nini? Jina gani? Wao watakuwa na deal tu na NorthRift na insecurity ya kule NorthRift. Si ndo kitu ambacho mnajaribu kumaanisha? So Kindiki naye, so tuseme ikipatikana sehemu kuna tatizo na limekuwa kubwa, ministry au docket ambayo inatakiwa kuishughulikia ikilemewa, tunatengeneza tena ministry nyingine? Sina dhani hawa ndo wanatakiwa kusaidiwa, hawa ambao wako hapa wasaidiwe wapambane na hawa watu wa NorthRift, hawa bandits. Sinatakiwa kuwa hivyo? Au na nyie mnataka kuifanya iwe ionekane vipi? Niambie ni utofauti ambao utatokea kati ya timu mpya na hii. You guys bana, tuweni serious. Tuumize kichwa. Tutafute mbinu ya kupambana na hawa bandits. Alafu pia kitu kingine ambacho kinanishangaza, point yangu ya pili. Hawa watu wanalia kuna pesa. But they are very fast when it comes to project ambao ni mpya na inatakiwa kutolewa pesa, na ni pesa ambayo hatuwezi tukafuatilia. Kwanza kinachowafurahisha ni hatuwezi tukafuatilia like ni how much itatumika na nini na nini na mambo kama hayo. When it comes to kitu ambacho kitafanyika na pesa itolewe, hiyo wanafanyaga haraka sana. Pesa itatolewa na hatuwezi tukaambiwa imetolewa vipi, na wao ndo wanajua ni vipi hiyo pesa. Hiyo wanafanyaga very fast. Wanaweza wakakwambia hata wanataka kubomoa hiyo JKA, waiexpand, waitengeneze vizuri, waitengeneze upya, na watengeneze airport zingine kadhaa hapa Nairobi. When it comes to new projects ambazo wao ndo wana benefit, sio watu wengine wana benefit. Wao wana benefit through hiyo pesa. Wao, yani vitu ambavyo wao ndo wanafanya directly, huwa wanajua kabisa kutoa pesa. Kwa mfano kama hii ya NorthRift, hiyo ni pesa ngapi itatumika by the way? You can imagine. Na wanalia hawana pesa, tukae kwenye means zetu. Kwa nini sasa watoe pesa? You know, mwananchi hata anaweza kujiuliza, kwa nini mtoe pesa kwa kitu ambacho si hao watu, si waongezwe, si ni watu ambao wapo within government na ni marafiki? Si wawekwe tu hapa kama mtu anaweza akaingia kwenye mkutano, awekwe hata kwenye interior hapa na ni kwa ofisi, hamwezi mkakosa team. Na mkae chini na mdiscuss na mjue ni vipi mtapambana hapa. Au mnataka ifanyike vipi? Mimi ndio kitu ambacho kinanishangaza na Kenya Kwanza. So mnalia hamna pesa, but sasa hapa mnataka kutengeneza a whole ministry. It's very expensive by the way. Lazima ofisi nzuri kubwa, staff, magari, nini, salary nzuri, nini. Chewe cheza. Lakini sasa kitu kingine ambacho kimenishangaza ni okay, bandits wameanza kusumbua kitambo. Sio leo wameanza kusumbua leo. Wameanza kusumbua zamani kidogo. But watu wa nyuma kina Uhuru Kenyatta, kina Matiang'i walikuwa na deal nao vipi? Kwa sababu kipindi kile haikuwa kubwa. Unaona sasa hivi imekuwa kubwa mpaka wanafikiria kutengeneza ministry nyingine. Hiyo time walikuwa wana manage vipi bila kutengeneza ministry nyingine? I think ndio swali kubwa. Na hapo ndo mahusiano mazuri yangetusaidia. Wangeuliza tu like kina Matiang'i, nyinyi mlikuwa mna deal vipi na hawa watu? Mlikuwa mnafanyaje ili ipunguke uhalifu wa NorthRift mpaka mnataka kutengeneza ministry nyingine? Au nyie mnaionaje? Si it's that simple. Wangeuliza tu nyinyi wale walikuwa na deal nao vipi? Kwa nini wale hawakufungua ministry nyingine? Kwa nini hawa ndo wanataka kufungua ministry nyingine? Wakati huo huo wanalilia pesa. So hapo itakuwaje? Ukitaka kuona wabunge nao wanamkaranga sometimes William Samoto. Hiyo sasa ni idea gani? Hiyo hata ni idea gani kwanza hata tu? Tuongee ukweli. Hiyo ni idea gani? Hakutakuwa na mabadiliko. And I can tell you, hakuna mtu ambaye anaweza akaja na fikira kama hii hapa. Trust me, kuna mtu anatafutiwa kazi. Yeah, kuna automatic, hivyo ndo serikali ina function. Hapa kuna mtu hajapata nafasi au hakupewa nafasi. So anatafuta nafasi. And kwa sababu anatafuta nafasi, lazima itafutwe tu hapa hapa. Same, hapa na matatizo hapa.
ndo utasikia eh pale ndo kubaya, so tuone ni vipi tunaweza tukafix mtu na hii kazi ikaendelea, kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho unaweza kaniambia, uwezo kani convince kwamba tatizo ambalo tunalipitia sasa hivi au tunapitia sasa hivi eti linahitaji ministry. Kwani tuna tatizo la njaa sasa hivi, mbona msitengeneze ministry nyingine ya njaa? Eh, mbona msitengeneze ministry ya njaa tu? Yani hiyo ni njaa, hiyo hakuna kitu kingine, ni njaa. Kutaka kujua hawa watu ni nafasi wanataka kujitengenezea. Hawa watu they are very funny bana. Hawa watu they are very very funny. Yani tunawaangalia tu pole pole. Najua wanaona ni kama sisi hatuelewi vitu, lakini tunaelewa vitu. Yes. Wanaona ni kama hatujui, lakini tunajua. Mtu ametuma ambaye wewe kifika pale wewe raise issue tuone itakuwaje. Ukikataa, wanajua kule kwenye bunge, ukikataa kule ndo utaonekana eh, hey, wewe una support kumbe bandits, wewe uone kama wanatusumbua, wewe uone tunatakiwa kutatua tatizo hili. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Bye bye.